Amani na uhu. Tunaunganika nao katika kusali kufanya labuna kwani afya ya Mkenya yoyote pahali balipo inawezekana iweze kuwa bora tukishirikiana katika utendakazi ya idara ya uponyaji ambao ni ya health. Tunaomba madaktari wetu tafadhalini, tunaomba bado mjali japo mnashinikiza, msiwasahau wagonjwa wenu mahala mlipowaacha. Na pili, tunapowaombea mwajiri wenu anyoroshe mkono aweze kuwa pia kujua kwamba mna mahitaji kama wengine. Wagonjwa pia walipo, tuendelee kuwaombea na tuendelee kushinikiza wale wauguzi waliobaki wachache. Tafadhalini, Mungu awabariki sana. Hivyo basi tunawaomba kila mmoja alegeze, kila mwingine alegeze, wafikie sehemu ya katikati. Ni ipi? Wanaohusika katika kuwaunganisha ndio wanapaswa kuleta wao pamoja, na ni jambo zuri. Dialogue is always the best, tulisema hivyo, na naamini kwamba suluhi itapatikana. We must be conscious kwamba we are not just alone. Wewe umeumbwa uwe karibu na jirani yule ambaye labda hana maji na wewe una maji. Saidie. Wewe umekaa mahali ambapo una uwezo wa kupata hela na kuelimisha watoto wako wote na kukawa na zaidi, msaidie asiye nayo. So we are called to be cautious kwamba zawadi niliyopewa na Mungu si yangu peke yangu. Mungu tunyeshia mvua kama leo, shukrani sana kwamba ametunyeshia wale waovu na wale wengine ambao tunajaribu kuishi maisha mema. So God cares for all of us.